Na tukiona wazee wanaenda kombokombo tunawaambia hapana. Ndio juzi mimi niliuliza na mimi nataka niulize wabunge wa ODM na wabunge hawa ambao bado wanaamini katika huyo baba huyo mwenye mnasema baba. Nataka niwaambie yeye walileta pamoja Raila walikuwa na Kibaki wakatuletea mambo ya CDF. And the main function ya CDF was to empower members of parliament so that they can be independent na wafanyie oversight the executive without fear or of no contradiction ama whatever in the English that is saying. Ndio umeona sisi kwa wale wabunge ambao hawajaenda kanyaga kule State House because we believe through the CDF our people can get development. Ni mimi pita Salasya peke yangu. Na kana wale wabunge ambao walikataa kupigia ile finance bill, ile maneno ya kasagwa, ni mimi hapa. Lakini nashangaa juzi ati Raila anatuambia anataka CDF itoke. Na yeye alafu kwa sababu ati sisi atuwabunge tukue wa kufanya kazi ya oversight. Mimi nataka niulize watu wa ODM. Mkiwa mnasema ukweli. Kama kweli baba anasema na believe in mambo ya oversight. Mbona aliuzia Ruto wale wa ODM wake embassy wake kwenda kule? Lazima tuambie ni ukweli. So you cannot talk about the issues to do with the oversight when you are still giving your members unawapatia una handover kwa rais atasa msaidie kupusha agenda ya mambo ya shasha hapa yu anasema hapa. Sinasema ukweli? Na yeye bado anasema hivyo yeye anasupport mambo ya Dan. Ndio tumesema mara hii sisi hatutaenda hiyo safari ya kuweka kwa mnanda. Bili yoyote ikikuja ambayo iko controversial lazima tuangalie the implication yake itakuwa namna gani. Tuleta the new model funding iko na shida. Tumeleta hii maneno ya SHA kwa sababu hatukuwa na transition, proper transition. Ndio hii imeleta shida, watu wetu wanaumia. Na hiyo ndio maneno tunataka inene. Na hiyo maneno ya finance bill our boss mambo ambayo wanataka kutuletea finance bill ambayo ilifanya watoto wetu wakauliwa alafu tena wanataka kuturudisha through the backdoor. Mheshimiwa Speaker, please ambia bunge tafadhali leza afisa order for those people ambao walikufa wale. Hatutakubali kurudi huko nyuma.